Ni nani aliyemaliza muziki wa Gengetone kwenye sekta ya burudani nchini Kenya? Hatimaye jibu hilo tumepata kutoka kwa msanii wa muziki wa Gengetone ambaye alikuwa mmoja wa wale waliotengeneza kikundi cha Sailors Gang. Hello, my name is Chief Okuzo from Plug TV. Na Peter Miracle Baby juzi tu masaa kadhaa yaliyopita ameweza kujitokeza na kufichua chanzo kikubwa kilichosababisha muziki wa Gengetone kufilisika nchini Kenya. Na Peter Miracle Baby alitamka haya maneno akisema hivi: hii kitu ilitoka ngama juu. Na cheki hiyo time genge ilikuwa imeshika hivi. Sasa acheni niwaambie story ya ukweli. Hiyo time genge ndo ilikuwa imeshika kina 2019-2020 hapo, sipio? So, kuna wanze wanaitwa makatero wa kijiita sasa. Awase, wakakaa chini. Wakiwa na huko majuu, kuna time ni genge tu ilikuwa inasikika Kenya. Ni genge ilikuwa inasikika Kenya kila time unanipata. Sasa kuna wasi kadhaa wakaungana wakaambia na music yetu tukiwa huku kuna place Africa haifiki. Wapi? Kenya. Oh, music yetu haifiki Kenya. Kwa nini? Wakachunguza. Ni nini inaweza kuwa inafanya music yetu isiende hadi Kenya? Wakakam ku notice ni vijana fulani wametokea mbogi rende inashikana hivyo, wanapiga mzuka mbaya. Wanajitaje wote wanajita Gengetone. Unacheki. Wakasema wacha tuwaonyeshe. Wakatuma wase kutoka na huko. Wakakamu. Sasa nao vijana hiyo time wanataka do. Cause uwezi kuwa unajulikana hiyo time yote na unaka kitu unanipata. Wakajua nyinyi ni pesa mnataka kila kijana, hata wewe ukiamka asubuhi uende job unaenda ka job tu ndio upate dose, ndio. Vijana wakakuja wakakuja sasa wenye wametumwa wakaanza kuambia vijana manzee tutawapatia ngaido mwisho wa mwezi tutakuwa tunawalipia studio na tunawalipia video. Vijana wakisikia hivyo wanaona cost ya video na audio imeenda wacha sasa basi tuendelee na shughuli yetu. Wakasign. Unanipata? Kila msee wa Gengetone alisign. Kwa hiyo nini? Namna ijua pia sahihi mnaisikianga inafanyia vijana wengine na nawahurumia sana pia. Sasa ikatushika pia sisi. Pia sisi cause tulikuwa tunataka do. Na tumeambiwa tutakuwa tunalipiwa video na hiyo ndo ilikuwa agreement tu. Kisain mimi niliona tumesoma pages mbili. Unaona? Agreement wakati ilikamkuisha kama mwaka mmoja yenye inakam. Tuliletewa pepa yenye tulisign. Alafu kuna papers zingine ziko juu kama 20 na nikajiuliza kai mwadhani. Sisi tulisign hizi papers zote hata kama ni wewe, yani kuna mtu wa Gengetone unaweza patia makaratasi 20 asome surely hiyo English yote, hata mimi atunipatie pages mbili. Ukinipatia pages mbili imepita more than 2 mimi nimelala. So wakaongezea papers zao, wakaongezea wametumon. Ikafika place wakasema hatuwezi piga doba tukiwa wote na sisi tu au vijana wengine wote. Unaona hadi hizo group zingine, unaona kila msi anafanya solo. Jua na jua time yenye mna party hivi mnakuwa kando, mtaanza kukua weak. So pasewa kakamu akikuanga weak music ya Kenya ikadidi hapo. Music ya na huko kwenye walikuwa wametumana ikaanza kushika hadi sahi mnasikia hizo sound ndo zinapiga, which is good. Inaweza endelea hivyo cause inasemango aje mwenye ana chake modotari yake dare ikoro mwenye ana chake ana roho, si ndio? Tunaweza endelea hivyo, msikize hizo. Unaulizo ka could this be the same thing that happened to Kampumula?
Yeah, hivyo hivyo ndo kuendelea. Si ati nini. Ni watu tu wawili watatu wanakaanga chini wakiwa wamesaidiwa na wase wengine wako huku Kenya. Na nikiweza taja wase wenye walikuwa wamesaidia wase ili wakamwafanyie hivyo, mnaweza shtuka sana. Ni wase hadi mnawaheshimu. Unaulizwa who on Gengetone. Who on Gengetone? Kuona aje? Wala sijui. Ati nani ana own Gengetone? Ana own. Nani mkubwa wa genge? Wa Gengetone. Ni Mungu tu. Bro, but you are a giant in music, you will soon rise. Ah, ina noma. Hiyo lazima. Hizo ndo unafanya. So, nikifungua channel ya genge mtaifuata. Juu sasa nataka kufanya kutry kitu ingine. Ah, kutry hizi ngoma nikiwa solo, tukiwa na Karo. Tuone venye zitatupeleka. Hayo ndiyo maoni ya Peter Miracle Baby. Kwa hivyo inaonekana ni kama mziki wa Gengetone ulimalizwa na Cartels, kitu kama hicho. Aidha pia anaongezea kuwa kuna hao Cartels ambao walikuja wakaingia hapa Kenya, wamejaribu kuwapatia kandarasi wasanii kadhaa, na wasanii kadhaa sasa wanafanya kazi na hao Cartels. Anyway, je, unakubaliana na kile ambacho Miracle Baby anakisema ama unaona tu ni hekaya za bunuasi? Tuache maoni yako kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.